Bwana, niko hapa anaitwa Madebeli Dai, almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukepuka. Yote kwa yote niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau ku like, ku comment na zaidi ku subscribe channel ya Keito Kai. Andika Keito mwana wa Kai au Keito Kai ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy, ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana. Ni mimi mtoto wa mzee Mswahili, Madebeli Dai. Nataka kufika tu na kula. Sio utasinzia. Aha. Yaani kusubiri kwa mfano. Alafu atakuruka ruka sasa. Ya hapa nikufiche mamkubwa. Kinachosababisha mimi niendelee kulima hadi sasa hivi ni ule ugali wa muhogo nilokula jana usiku. Sasa sisi wenzetu tunavyolima, tunatoka saa 11 tunalima mpaka saa 7 tunakaa chini tunakula. Sasa kiuli maji gani wa kula na ukishiba utanani utasinzia. Ah, umeanza hivyo. Kazana huko. Mimi naviona hapa kama kuna uwezekano. Eh. Kwa mimi kutangulia nyumbani, tangulia nyumbani mimi. Uende nyumbani saa 4 hii. Hey. Wewe ulivyoambiwa kuenda kwa mama yako kijijini, unajua kijijini kukucheza kucheza bao. Wewe mtoto. Mkubwa wapi? Hebu lima lima hapo, lima makazana, angalia nguo itaitembei. Mwasi. Ehe. Kichomi. Basi kazana kazana mwanangu, sio kichomi hicho wewe, huo uvivu huo. Soma kesho. Uh-huh. Kesho nakuahidi yani hapa pote. Unaona kote huko nalima peke yangu kote hadi kule. Alafu ndo utajua kama mimi natoka mjini au kijijini. Kwa hiyo leo kilichokushinda kitu gani mpaka ukalime kesho? Huna kichomi, huo uvivu. Mdogo wangu kala sala humo. Kiukweli kabisa. Yaani watoto wake wangekuwa wengi tungewaozesha kuliko kuzidisha madume afa hayana kazi namna hii. Eh? Faida ya nini sasa kufanya kazi uwezo watoto wako utafundisha nini wewe? Eh? Sasa nisikilize. Naona unanichelewesha, unanitia uvivu. Njia nyumbani unaikumbuka? Njia nyumbani? Eh. Ah. Tumekuja hii moja kwa moja tukaenda hadi kwenye kile kichochoro ambacho tunatokeza leo nyumba kubwa pale. Unaenda moja kwa moja hadi nyumbani. Njia naikumbuka. Angalia, naijua pale unapita pale, unapita pale, unapita pale. Uvivu huo. Haya sikiliza, sasa chukua kuni uondoke. Ukienda pika ugali uniwekee. Mimi saa 10 ndo narudi huko. Haina shida wangu. Haya nenda, leta ile jembe hapo ile refu. Ile hapa. Eh, ile nenda nalo. Ile mimi nitaka kina. Lakini subiri. Ili naona la kufuata. Ngazashe nende tunaje kubwa. Na mwanangu wewe mdomo karazara kwa Mungu, eh? Ah! Shangazi. Mimi unapika hapa shangazi, nakwambia kweli. Mambuwa, mtu nafika hapa nakwambia kweli. Wewe subiri kesho utaona nitavulima hapa. Hii hasara hii. Hamna makubwa. Hii hasara kabisa. Nakupun... Watoto na hawataki kazi hata kidogo. Eh? Kusema kwenye mkinge darasani mafana Facebook. Nia na madhumuni ya kukuita hapa. Tunataka utuambie jambo moja. Ule ujauzito uliokuwa nao rafiki yako Vero ni wanani? Sijui. Hujui. Inawezekana vipi usijue wakati wewe ni rafiki yako yule? Pete na kidole. Iweje wewe unasema kwamba haufahamu? Kweli shangazi, mimi sifahamu kwa sababu hata mambo sijaanza kabisa. Kwa hiyo sifahamu bwanake nani. Sara, nyinyi ni marafiki. Lazima utakuwa unajua mambo ya rafiki yako tu. Naomba utuambie ukweli, ule ujauzito ni wa nani? Sifahamu chote. Sasa hufahamu vipi wakati siku ya mwisho alilala hapa kwenu? Kufahamu vipi? Tunatuambiaje kwamba ufahamu kwamba ule ujauzito ni wa nani, wa Vero, alokuepo nao Vero? Ni kweli shangazi. Sikuwa lala hapa nyumbani, lakini alisema anajisikia vibaya, tumbo linamuuma. Kwa mimi nikamwambia lala hapa. Kesho asubuhi utaenda nyumbani. Nafasi hata na kimsindia. Sala na tuleta hapa nilo. Vero ni rafiki yako. Usio kujifanya kwamba ile mimba uifahamu. Nahitaji kujua ile mimba ni ya nani. Kabla sija kupiga makofi. Nahitaji kujua ile mimba ni ya nani. Sara. Sisi hapa ni watu wazima na tuna akili zetu timamu. Tumeelewana? Sifahamu kweli. Usitake mpaka tukupige, tumeelewana? Usitake mpaka tutumie nguvu. Nitakufumua makofi ndio useme ukweli. Sijui kweli kaka. Mimi sijui, unanionea mimi sifahamu. Yule si rafiki yako wewe? Na wewe ujui ujauzito ule mwingiaje, si ndivyo? Msubiri.
Sara. Vero amekuja hapa leo? Hajaja. Hajaja. Sawa, kama ameona suluhisho ni kuondoka nyumbani na miasira yake bila kuaga, ni sawa. Tuondoke mwanao. Asante sana kwa kunisaidia. Japokuwa sikufahamu, acha tu nikuite kaka. Usijali. Mimi kwa jina naitwa Fena. Naitwa Vero. Mbona hapa kijijini wewe ni mgeni? Ah, ni kweli. Mimi na siku ya pili katika kijiji hiki hapa. Mimi nyumbani kabisa mjini. Yaani kule ndipo nilipozaliwa na masomo yangu nimesomea kule kule mjini. Hapa ni kwa mamangu mkubwa. Na siku ya pili toka nilipofika katika kijiji hiki hapa. Japokuwa ndio kuja wakati bado mdogo. Yaani unajua mdogo. Bado nasoma kabisa shule ya msingi na hata sijitambui. Ndio nilifika katika kijiji hapa. Lakini kama nimetamani tena nikirudi tena huko, nirudi kipindi hicho ambacho nilikuwa nishamaliza chuo. Japokuwa kwa sasa hivi nahisi kama nimeshazoea tu na shughuli zangu vizuri na bibi hapa. Maisha yanaenda. Hata mimi niseme asante kwa kile ulichonitendea. Maana nilikuwa naenda kwa rafiki yangu. Lakini kwa jinsi ninavyojisikia, naona ni bora tu niende nyumbani. Hata usijali. Unajua binadamu katika maisha wameumbwa kutegemeana. Yaani leo hii labda unaweza kumsaidia wewe mtu fulani, kesho na utegemee msaada kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo hata usijali, kawaida sana. Sema tu siku nyingine ujitahidi basi unapotembea uwe sawa angalau. Ah, asante. Acha nikushindikize hapo afu nioni. Hata nikifanya msimu wangu huo mmoja, nikichukua mazao yangu mimi nikipeleka mjini, naweza kanifika nauza mazao mengi. Kwa hiyo sasa kwa nini kulemo kawaida? Basi mimi nafikiri mambo ya mjini. Sasa hivi watu wote wanalima, hiyo mjini hiyo wapi? Watu wana Bip. Sasa. Salama. Hivi Vero, unajua nashindwa kukutathmini kabisa. Kwa hiyo kuficha kote kule, kumbe unaondoka unaenda kukutana naye. Yaani siku zote sisi tunauliza, unajifanya una siri, unaweza kuficha siri. Kiko wapi mwanangu? Hapana shangazi. Hapana kitu gani? Kiko wapi sisi? Shangazi, sivyo kama unavyonifikiria. Mimi nilidondoka kule huyo akanisaidia. Samahani. Wewe boy. Kakimia. Ukweli ulikuwa unaficha uko wapi sasa? Samani, mimi dada. Kwa nini unafanya hivi Zero? Ukweli, yaani ukweli ulikuwa unaficha uko wapi sasa? Si wapo tayari uko dhahiri.
Yaani mwanangu hata sikutegemea kabisa. Shangazi, mimi nilidondoka kule jeni akanisaidia. Amekusaidia eh? Amekusaidia. Na hiyo hali pia amekusaidia. Mimi nakwambia ukweli, huyu alinisaidia sasa na sikuza nirudi nyumbani. Hivi unajua ni jinsi gani sisi tumehangaika kukutafuta? Unajua ni jinsi gani sisi tumehangaika kukutafuta wewe? Alafu unasemaje? Eti kanisaidia. Samani. Mimi nisikilize kwanza kaka Samani. Mimi nilikuwa natoka shamba. Sawa? Wakati natoka shamba niko na baiskeli. Huyu dada tukapishana naye njiani kwa bahati mbaya kama amedondoka chini. Kwa msaada wangu mimi nikaa nisaidia. Nikamtoa pale nikampeka nyumbani sababu ni mgeni mimi kwenye kijiji. Kwa sikujua dada ni wa wapi anaelekea wapi. Kwa hiyo ndio hivyo tu mimi sioni kama kuna chochote kile kati yetu mimi na huyu dada. Vero. Shangazi, hebu hii mada isishie hapa bana. Fene! Fene! Ameenda wapi jamani? Au leo ana siku ya pili kijijini hapa jamani. Au atakuwa amerudia michezo yake ya utotoni ya kuindawinda ndege kwenye miti jamani. Alafu ni mgeni hapa. Fene! Fene! Ah. Kwanza nimejichokea, ngoja nikapumzike bwana. Tarudi. Ah. Toto hawa. Yeye unaniumiza. Hapana, usitumie nguvu bwana. Tumia haki. Yaani mimi nikataka kutumia nguvu vile nishamuua kwa kiburi alichofanya. Tumia haki tu. Usitumie nguvu. Wewe kijana. Hii ni mimba ni ya kwako? Hapana baba, sio mimba yangu. Kweli baba. Mimi na yeye tumefahamiana kwa siku ya leo tu. Yaani siku ya leo tu ndio muamue kwa kuja hapa nyumbani kwangu kwa kuongozana? Kuku langu mimi baba. Mimi binti yako nimemsaidia. Kwa kutoka shambani nikamkuta amedondoka kule barabarani. Sina ukweli tofauti na huo. Washezi akili hawa. Baba mimi mgeni kwenye kijijichi baba, mimi mgeni baba. Mkifanya hivyo mnakuwa mnakosea nafsi yangu. Kama mgeni sikufanya. Dada. Mimi hapa naona ni kwa barika kwa sababu anatuchezea sana. Acha nikwambie ukweli baba. Acha nikwambie ukweli. Mimi kijana wa familia na kwa siku ya leo. Lakini rani mimi maisha ya juu nilibaki na maana ningeshindwa kuongea tu kama mwanzo. Unaita utani? Umebakwa. Hebu naomba mikono tunibariki. Unafanya muhimu kabisa. Naomba ushike mikono. Na bariki tu. Mimi nisibaki. Namba bariki mshibizo. Namba kwa. Bebe chaje. Bebe shangazi. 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 Bebe shangazi.
Hata siwezi kuona mwanamke ambaye sijafatana naye baba yangu. Kama huwezi kuwa usingefatana naye. Wacha mkono wewe. Mimi nimemsaidia tu jamani, mbona mwanangu ananikosa mimi? Acha mkono. Vero tu. Vero. Acha jeu. Na hata wabariki dada. Sawa. Sawa kaka, wewe maliza tu kazi yako. Kuanzia sasa hivi leo na wabariki muishi pamoja. Huko niko kwenda nyumbani. Nitaishi vizuri. Nijifungue salama mwanangu. Na nijifungue salama mwanangu, ili nipate mtoto mzuri. Naomba usilie. Hasa unacholia kitu gani? Kama unafanya mimi kwenye ile hapo tunaendelea. Wanachotaka wapigane tizani wakiwa hapa. Yaani ndio uzito wa kwanza, waje wazee la pili, waje wazee la tatu hapa hapa. Nenda. Mimi na baba yupo kwenye bani bani. Yupo ni bani. Na wabariki vizuri. Mama usifanye hivyo baba. Mama mimi usimamia nini na lakini. Na wabariki mkaishi kama mlivyopendana wenyewe. Simemama kupendana sasa. Sasa mkaishi. Tunapenda kwa siku ya leo baba lakini mbona mfanye hivyo? Naonda kuchola mzenga oh nauli na bure. Taro nauli na bure. Naonda kuchola mzenga oh nauli na bure. Oh nauli na bure. Mzenga oh na bure na bure. Naonda kuchola. Shiao. Shiao. Bila shaka wewe ni mzazi wa huyu kijana. Ndiyo. Mpaka sasa hivi kijana wako na binti yetu ni mke na mume. He? Kwa sisi tumewaleta tu ila kwa maelezo zaidi watakuja wakubwa wetu. Feni umeoa? Mungu wangu ndo kupotea kote kule. Wanilazimisha sana mamkubwa. Isitoshe yule kaka yake alinitishia hadi kunipiga. Nikajaribu kuuliza ukweli wote kwamba mimi hapa ni mgeni, lakini hakutaka kunielewa hata kidogo. Babake akasema kwamba mimi ananibariki ndoa. Niliuma, lakini sasa nikasi na kitu cha kufanya, ningefanyaje mamkubwa? Yaani unachokiongea mimi naona kama unaota. Mwanangu umeshindwa kujitetea nini jamani jamani? Kwa nini jamani mwenzenu mimi? Nifanye nini eh? Mamkubwa mimi nimezungumza. Yaani isitoshe mimi nimeeleza ukweli kabla hajanishika mimi nimeongea ukweli. Sasa mimi ningefanyaje? Mimi sielewi. Mimi huyo mtoto naweza nikampasua nikafungwa au nikamtia hata sumu. Lakini cha msingi ngoja niende zangu kwa mwenyekiti, sielewi. Ngoja niende kwa mwenyekiti. Sikufanya kwa kukusudia. Hata mimi nafsi naniuma. Tena anauma zaidi yako. Naomba unisamehe sana. Kutokana na hili swala mwenyekiti, mimi siwezi kukubali. Kwa sababu mwanangu kaja juzi tu hapa. Leo anapewa mimba ilikotoka sijui. Kiubinadamu linaniuma. Hata wewe mwenyekiti hebu fikiria. Wewe unalionaje ili swala, wewe ungekubali kwa kufanya vitu vya namna hii? Nimechoka, naumia. Sawa sawa. Kwa kweli kama atakuwa amefanya hivyo, ujue kwamba huyo amekosea.
Lakini mama, kwanza punguza jazi tu kidogo. Inaniuma. Alafu cha msingi kitu kimoja tu. Mimi kesho nitamtoa mjumbe wangu. Ataenda kule kuwaambia waje hapa. Sawa, na wewe kesho na utoke uje hapa. Tukutane hapa ila bali tulipange hili. Sawa, kama utafanya hivyo mimi nitashukuru kweli. Lakini la sivyo mimi natamani mtoto ni mzuri mle ndani. Sasa yani naumia, naumia unajua kuumia, naumia mwenyekiti. Lakini nitavumilia kwa maamuzi yako uliyoamua kiongozi wangu. Sawa sawa, swala la kuvumilia hilo ndio ninataka mimi. Na ndio maana mpaka ukafika hapa. Sisi unajua tumechaguliwa kwa sababu kama hizi. Kutokea ugogoro wa aina yote, si wewe lazima ufike hapa. Yaani tujue mwafaka, tumuite kati ya huyu na huyu, tunakaa pamoja tunalitengeneza. Sisi ndio kazi yetu. Sawa mwenyekiti, mimi naenda kuvumilia hivyo hivyo lakini inaniuma. Haiwezekani tu kijujuu mtu akapewa mimba na kuozeshwa hapo hapo. Inaniuma sana mwenyekiti. Naomba ulifanyie kazi hilo swala kwa haraka zaidi. Na wewe punguza jaziba. Nenda salama, tumuombe Mungu tu kwamba kesho asubuhi tukutane. Haya, asante mwenyekiti. Lakini usisahau mwenyekiti, naumia mimi, nimechoka. Hilo mimi hata silisahau mama wangu. Haya mwenyekiti. Yaani wewe omba Mungu. Kucha salama. Mwanangu Fene. Usiwe na wasiwasi kabisa. Hili swala mimi nimeshalimaliza. Hivi unavyoniona natokea kwa mwenyekiti kwenda kuongea naye. Na ameniahidi kwamba ataitisha baraza la upande wetu sisi na upande wa yule mwanamke ili upatikane ushahidi wa kutosha. Haiwezekani eti wewe upewe mimba leo hapa. Maana ungeambia umefumaniwa mwanangu mimi ningekubali. Eh? Mwanangu leo una siku ya tatu tu uko hapa. Hivi mimba hiyo umeitia saa ngapi? Isitoshe mwanangu umeondoka una miaka 9 hapa wewe, hujakanyaga tena kijijini hapa. Wewe unapewa mimba? Eh? Nimekasema kwa kajike humo ndani, kambia wewe mwanamke changanya miguu ondoke kwenu, kimelala kitandani. Kwa hiyo ili ondoa hofu, kula mwanangu, lala. Mimi ndio bimchaluko kama watu hawanijui. Na mimi nakwambia wewe mwanamke ndani usilale naye. Wewe lala hata chini mwache hicho kitanda. Nimemwambia humo ndani toka uende kwenu, kanyamaza kimya. Kama hanisikii vile. Sasa mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali kwa sababu mimi mwenyewe hivi nashukuru nimepata simba nyumbani. Wadogo zako wote wako mashoni, niko peke yangu kama unavyoniona. Hata nikichomwa na mchango, sina mtu wa kunihudumia. Kwa mwanangu mimi wewe kuja kuishi hapa na mshukuru Mungu mara 200. Leo wanataka kunivurugia akili yangu. Mimi kwanza siwezi kukubali. Mimi mkorofi. Sijasoma, lakini mimi kwa akili nilokuwa nayo, mimi mkorofi. Sipende kutibuliwa ili mimi siwezi kukubaliana nalo. Wewe tena lala, tena pumzika, usiwe na wasiwasi. Na tukimaliza siku zote hizi mimi siendi shamba na hangie keli swala. Watanijua kama mimi nani. Usilale naye mwanangu, pumzika kula usio na wasiwasi. Hakuna habari ya kupewa mimba ya miezi 7 si 8 si mingapi. Umeipata wapi wewe? Umetoka shule juzi. Na huku una miaka chungu mzima hujakanyaga. Eh? Wewe mwanangu pumzika. Usilie, umesikia mwanangu? Usio na wasiwasi. Yaani kuwa na amani kabisa, hujapewa hilo zigo la kwa wenye. Ataenda kwa babake kulipeleka hiyo. Umesikia mwanangu? Kwa nini nimekuwa hivi kwangu mimi? Yaani nimeoa kweli? Hapana. Kwa nini mwe mwanamke ambaye ni mjamzito? Alafu hata sio kwa ridhaa yangu. Kwa nini lakini Vero, nawe ukubali kuolewa na mimi? Wakati unajua kabisa mimi sio mlengwa. Mimi sio mwenye mimba. Vero. Unanipa wakati mgumu sana. Nakosa amani ninapokuwa nyumbani hapa. Kuna kitu ambacho nakijua lakini unanificha. Bibi yangu ana amani, mimi sina amani. Unanificha nini Vero ambacho mimi sikijui? Siwezi kukubali, hapana. Hapana. Naomba niambie ukweli. Kuna kitu ambacho unanificha. Nakuuliza kuna kitu ambacho unanificha?
usikuniambia kweli na kuua. Naomba niambie kweli. Nakwambia. Na mgongo utakuua. Nakwambia. Basi nakwambia. Jina langu naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtule Chata Maalimu Mdoka. Ukipenda unaweza ukanita mzee Mwongo Mtungu, mzee Buunge, mzee Buyukavu Alifichi Mbegu, mzee Jagabule, ukipenda niite mzee Hambwabwa, mzee Dihimbwa, yote hayo majina yangu. Usisahau subscribe, kucomment na kulike ili upate kuangalia kipindi kijacho katika One Shot Film. Karibu sana. Hala hala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji mkoko, jungu utalietoboa. Aliye kaa chini, haanguki, manake kesha kaa chini.